Elsewhere, residents of Imani area in Narok North have taken to the streets to protest against the poor state of roads in the area. The locals are accusing some individuals in the county governments of embezzling funds which were allocated to the construction of the roads in the year 2016. The angry residents barricaded the road, demanding accountability for funds which are allocated for the road development. Kwa wakazi wa Imani House, tumechoka na hii barabara. Na hii barabara kwamba county imekuwa municipal na imetengewa mpaka fedha za kutosha za kuunda hii barabara. Lakini waliotengewa pesa waliajibika kwa kumwaga maji siku mbili tatu. Emily Osono says the road is dusty and in a pathetic condition to detriment of business and movement. Barabara inafika Masai Mara University, sisi tunaumia juu ya vumbi. Hata juzi kuna gari, kuna pikipiki imegonga mtoto juu ya vumbi, sio kupenda kwake. Alikuwa anaenda lakini akateleza juu ya vumbi mpaka hiyo mtoto ikabidi tuchange ndio atoke hospitali. The sentiments were echoed by Alex Kennedy and Daniel Ngugi, who further added that the road has been a big challenge to them and their children. Sisi watu kama watu wa pikipiki tunaitishwa 500 bila change. Hakuna change hata kidogo. Lakini vumbi iko na change ama tu tunaumia kwa hii barabara. Nini sasa? County. Tunaomba. Tunataka lami, hatutaki maji. Hatutaki maji. Maji zimemwaga. Lakini ikimwaga hata wanawa yeishi kabla fumbi ikuje. Tunataka lami. They are now calling upon the county government to intervene on the matter. Jacqueline Masharia for Lunchtime News.